Mnasemaje watu watetu? Sio mambo ya maandamano tukomeshe? Na ikome kabisa. Na kwa sababu wamezoea hiyo tabia mbaya, wanalete fujo ati ni waingie kwa serikali. Walikuja wakaletea fujo Moi, Moi akawapatia cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki, wakaenda na nusu mkate. Wakakuja wakazungusha Uhuru, wakaenda na handshake. Hii serikali ya mahasla hii, iko hiyo maneno kweli? Hii ya mahasla, hakuna handshake, hakuna nusu mkate. Mtu ya kitendawili, kazi ambayo tumebakisha, ni kuweka yeye kwa wheelbarrow, mpaka Bondo. Hakuna kazi nyingine imebaki. Ama mnasemaje? Sio ndio kazi imebaki? Na ile kazi ingine ni kazi ya hawa vijana, tupange ajira ya hawa vijana. Niko kana tiko? Tunaelewana? So we are telling our friends, we can negotiate on many things, but we cannot negotiate on two things. We cannot negotiate on a handshake or nusu mkate, and we cannot negotiate on violence. Violence must stop, and there is no nusu mkate, and there is no handshake. Iyo ingine tunaweza kuongea. Ama namna gani?